kio na mamlaka haya ambayo ndani yake wanasimamia mashirika mbalimbali ambayo yanahusiana na pesa za kustaafu. Nafikiri kwa wiki hii ningependa wananchi wajitokeze kwa wingi waweze kupata hii elimu. Hii elimu mara nyingi inajitokeza watu wakiwa wazee. Lakini ni vizuri tuanze wakati mtu anaajiriwa, kukuwe na package katika ile induction. Wakati mtu anafundishwa kuhusu ile kazi ameajiriwa kufanya, ni vizuri tuanze kuelimisha watu mambo ya kustaafu na mapema. Tunashukuru kwa wafanyikazi wa serikali kwamba katika payslip imeandikwa kumbuka utaritaya. So kila mara ukiona payslip yako inakukumbusha mwaka wako wa kuritaya, kwamba wakati unaponda mali sahihi kumbuka kwamba kuna kesho. Na tuelewe wazi pia, tukikumbuka miaka ambayo Kenya ilipata uhuru 1963, tuelewe wale wa Kenya ambao waliajiriwa miaka hiyo sahi wengi ndio wanafanya nini? Wanastaafu. So idadi ya wanaostaafu sasa imekuwa kubwa. Kuna watu walizaliwa 1970, akigundua leo kwamba amebakisha miaka kama 6 ama 5 kwenda retire, anashtuka, kwa sababu alipoajiriwa alidhani ako na miaka yake yote wapi? Kazini. Tumeona watu wetu wakiretire na hawataki kwenda nyumbani. Unaona zile kazi alikuwa anafanya bado anarudia kufanya, maana hajui anaelekea wapi, hata nyumba ya kuishi hana. Kuna watu wamezoea kutembea nyumba za serikali, sasa wakati anaambiwa toka nyumba ya serikali tuingize mtu mwingine, inakuwa ni kilio. Naomba nikae mwaka mmoja angalau mtoto wangu amalize shule. So inasikitisha ukiona mtu anastaafu na hana mahali pa kwenda. Kwa hivyo elimu ambayo tumeletewa ni elimu ya muhimu. Indeed, yes, the law provides, and that is in statute, that anybody who has saved in a retirement benefit scheme must get their money within 30 days from the date of retirement. Turetiga na mashia na shia dorere kumaka ntela Samburu nishimiretia na kuregana na dorati ya munini.